Yesu asifiwe kunyote wa Kristo ambapo mlipo. Mimi ni Spider Gogo Jesus of MC. Natoa baraka na mimi na laani. Are you ready? Leo tuko katika kile kipindi chetu ambacho ni Overstar News. Na leo tunatembelea kabisa wale ambao mnajuaga kwa ni wasanii ama waimbaji wa gospel katika hali ya kutuhubiria kupitia nyimbo. Leo tumepata fursa kabisa kusogezea moja kati ya watu ambao waimbaji wazuri wa nyumbani hapa Ovira ambao wanafanya zile track za gospel ambaye ni Lisi Rehema. Tutapata fursa mengi ya kumjua na kupata zile habari ambazo zinazokuwa zikimlenga yeye. Endelea kuwa nasi, tembelea channel yetu ya YouTube, ya page yetu ya Facebook, andika tu Ovira News TV. Endelea kuwa nasi basi. Overstar News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza. Lisi Rehema, mambo vipi? Poa. Mambo ni sawa? Ni sawa. Kama kawa? Kama kawaida. Naona afya ni kama yote hivi. Tunamshukuru Mungu. Okay. Tuambie, niliwahi kufanya interview na wewe kwa siku zilizopita. Ilikuwa kipindi ambacho munaandaa Christ est Vivant. Ndiyo. Okay. Na mulifanya concert kubwa ambayo ilikuwa pole kwenye kanisa ya AABECO. Tuliwahi kushuhudia live performance yako, wewe ulikuwepo pia na mume wako. Vipi? Mume unasemaje kwanza? Iko vizuri, iko salama kabisa. Nyumbani kitu kyote iko sawa? Kitu kyote ni sawa. Okay, tuambie, after concert ile, maandalizi yako ama safari yako ya music ikoje? Iko poa. Acha niseme kwamba tunashukuru Mungu kwa gisi konsere imepitikana. Gisi tulikuwa tuna expect na Mungu amesaidia imefanyika hivyo, kwa sababu ile concert ya Christ est Vivant ni celebration tulifanya, na tukaprofite mwiyo celebration kwa juu tufanye live recording ya manyimbo ambao tuko nazo, na ndio maana musiku kidogo hapa pako zimwa mtaanza kupokea kwenye channel ya YouTube. Okay. Muda mwingi wanasema kwa wadada wanaolewa kufanya track ya iza gospel kuna ugumu kati yake. Ndio, mara mingi unakutana baramke wenye wanaolewa. Bon, mu maisha souvent il faut kwa na objectif. Okay. Il faut kwa na objectif, unataka mu maisha yangu kwa mfano unasema mu maisha yangu nataka nikuwe hivi. Gisi utasema na ndio gisi utakuwa. Okay. Ba mingi unakutana banafanya hiyo kazi ya muziki ni comme daweza sema past temps. Donc haiko don yenye iko mu boy. Alafu bakimaliza vile wanapata waume na ibinaishia pale. Okay. Wewe tayari umeolewa kidogo, naona kwa mume wako ni moja kati ya watu wanaokusupport sababu naye anaelewa mambo ya injili. Ndi. Vipi kwa wale wanawake ambao labda wana nia ya kufanya muziki huu wa injili lakini kibambazi kubwa inakuwa ni waume zao? Ndio, wale wanawake ni dole debi kwanza unaweza nikasema aba kujipanga. Hata kama simaka seme si wanawake atakuwa kina show metuko nayo. Okay. Kama unajua kesho nataka nikuwe mwimbaji mkubwa wala nataka nikuwe jinsi unakuwa unafikiria. Yeah. Ifo naenda na ule mtu ambao mko naye mawazo moya. Okay. Ndio inasaidia. Kwa hiyo wewe hebu acha nibaki hapo kidogo. Ulipoanza hizi track za injili hizi, uliwaza kuwa utakutana na mtu kama mume wako? Ndiyo, naweza nikasema hivyo juu depuis miaka kidogo ningaliki mudogo nilikuwa niko naimba mwekodum, na siku moja kanifikia tu nikasema ka Mungu nisaidie, siku moja nipatie bwana mwenye atakuwa producteur wangu. Okay. Na Mungu akasaidia ikafikia hivyo. Yeah. Ndiyo. Okay. Ni hivyo, na ikitokea siku labda unagundua kwa kutokana misukosuko pia hasa hizi kazi zetu za injili gisi zinakuaga labda kwenye nyumbani hapa loko zinaga samani sana, unategemea kuacha hizi njia zetu? Hapana. Hapana, siwezi nikaacha kabisa, nitafosi pamoja na Mungu tunajua kama tutaweza. Na ulianza kuimba hizi nyimbo kwa mwaka gani? Ulianza kuimba nyimbo za injili sio tu kuingia studio, ulianza kumuamini Yesu kupitia nyimbo hizi, nyimbo zetu unazotuandikia na kutuimbia studio, ulianza mwaka gani? Kuimba kwanza bila siatia kwenye mitandao, nilianza kuimba tangu niko mtoto, maana nimekomala katika familia ya Kikristo. Okay. Mama mzazi alikuwa anatupeleka kanisani tuko watoto,
mu ile tunaita Ecole de Dimanche, Ecodime. Eh, tangu tuko watoto tulikuwa tunaimba. Na wakati sasa nilianza kabisa kusema natoa nyimbo, nilikuwa ningaliki ku universite. Yep. Njo wakati nimekutana na mume wangu. Yeah. Nikapata ile fursa ya kusema na mimi niimbe. Okay. Ndio. Yapo. Kwenye bango fulani, mabango zote tunazoziona za hapa na pale, hasa za concert mlikuwa mkiandaa, hata zingine nimeona kuwa mnaalikwa huko na mume wako, kuna picha ya wewe na mume wako. Ikitokea siku mume wako anasema kuwa mimi sitaki tena kuonekana na wewe, nataka wewe tu ndo uendeleshe hizi kazi za kuimba, je, utaweza na hutaona ugumu? Ndio. Okay. Nitaweza, nitaweza kabisa. Maana ukiangalia sana hata wakati tunafanya concert pamoja. Okay. Yeye kawaida mimi ndo nakokana na mkazania aimbe. Yeye nyana chukua kana najisikia sana ni kunisaidia production, mkupiga muziki vya hivyo. Okay. Kwa hiyo tutegemee kuwa Christian Vivant kwa mwaka ambao unakuja hapo utakuwa mwenyewe. Ndio. Haiko sitakuwa mwenyewe, ndaimba. Ah, mwenyewe stage. Mwenyewe ndio, lakini yeye atakuwa iko kule kwenye background akisaidia vitu vingine vingine juu kazi iendelee. Okay. Ndio. Kuna siku niliwahi kupita studio sehemu ambapo mume wako anafanyia kazi kwenye MBS Pro Production. Niliwahi kufika pale, nimesikia baadhi ya record ambazo tulizifanya huko kwenye concert, ndo wanaanza kuzitengeneza. Kwanza big up, sound iko fresh, iko poa. Tuambie issue ikoje? Yani ni kusema wakati tunamaliza kufanya live recording kuna tu vitu vidogo inabidi kukosoa. Yani juu tufikie kufanya launch ya zile nyimbo, yani tulikuwa tu wanakorije tule tuelele tudogo tulitokea, lakini bile bile ambayo tulifanya pale njo mutakutana hapo, hakuna kitu ambayo kitabadilika. Ile launch ikoje? Tupatie kidogo sura ya hiyo launch. Hiyo launch kama vile tulivyosema, d'ici la vendredi itakuwa le 6 septembre. Okay. Tutaipata kwenye channel yetu ya YouTube. Utaklike tu leader Elisi Kalerano officiel pale kwa YouTube, utakutana. Deja tutalanse nyimbo ya kwanza, tutakuwa tuko tunatoa ndogo ndogo. Tutaanza na nyimbo moja kwanza. Ndo inaitwaje hiyo? Moyo wangu sifu Bwana. Okay. Kwa hiyo tunaanza na moja, tunaipokea direct YouTube. Direct. Kwa nini hujapenda katika, unajua business ya music kwa njia kwa sekta zote kama gospel, pia kwa wale ambao wanafanya hata profane music, sekta zote tunakuwa tunatafuta pesa. Kwa nini usituweke sehemu fulani hivi? Ebane, leo naachia nyimbo, ikifika muda fulani track itakuwa YouTube. Lakini kwa hapa tunanunulia hapa hapa. Ni katika hali pia tu ya kujiendeleza kwenye music. Ndio, ile idea pia tuko nayo, lakini tulisema kwanza tuzitie kwenye mitandao watu waone, kisha par après zile zote zenye tulifanya kwenye concert zikienea. Juu nikiwaza zitakuwa nyimbo 6 au 7, Mungu akisaidia, ndio tunaweza sasa tukaifanyia launch. Okay. Ndio. Mpenzi mtazamaji, bado unatazama Uvira News TV, nipo na mwanadada ambaye ni Lisi Rehema. Mimi ni Spider Google Jesus of MC. Tunasababisha vima sana kipindi chetu kikubwa ambayo ni Overstar News. Ebe. Lisi, ninarudi tena hapa hapa. Ndio. Kwa hiyo mambo ya launch, kwa hiyo vendredi Ijumaa hapa unaachia moja kati ya track ambazo zilikuwa live. Ndiyo. Kwenye concert ya Christian Vivant. Okay, hebu tupatie basi, kabla niendelee na mengine, nataka nisikie ile sound yako original ambayo haijaenda studio. Ukitupigia ile moyo wangu sifu Bwana hapa itakuwa inapendeza sana. Moyo wangu sifu Bwana, nafsi yangu tukuza Baba, aliye juu ya mambo yote, kaniumba kwa mfano wake, ili nimtukuze milele na milele. Moyo wangu sifu Bwana. Yeah, yeah. Oh yeah, big up sana, congratulations, sababu ni kitu kikubwa na una sauti pia. Asante. Una sauti. Mungu hajakupendelea, ana makusudi yake kukupa sauti hiyo. Amen. Okay. Tuambie, tunakuja kwa mengine sasa, kutokana na hali yetu ya music hapa nyumbani, hasa kwenye sekta hiyo ya gospel, unaionaje?
kweli naweza nikasema ni ngumu kabisa. Me kazi ya Mungu ni kupiganisha. Surtout support iko chini sana kwenye muziki ya gospel. Unaonaka watu wanafanya muziki ya profane, watu wanakuja wengi sana. Lakini yetu ya gospel inaomba kabisa kukazia watu, kuwatafuta kabisa. Njoo waji. Lakini nyinyi ndio mna watu wengi makanisani huko. Mbona ni wengi sana? Ndio. Tuna watu wengi makanisani. Lakini sijui kisi naweza nikasema. Awaja ditia mu bitu vya nani vya gospel. Donc soutenir kazi ya Mungu. Au mda mwingine promotion zenu ndo zinakuwa ziko down sana? Hapana, haziko down. Okay. Ndiyo. Ama watu ndo tu hawajaelewa kwa mpango wa concert. Ama wanazoea zile concert bure, mnakuja kabisa tushote neema kwa Mungu. Acha tuseme hivyo juu mara mingi wanasema, unasikia wanakuambia eti bona ni kazi ya Mungu, kwa nini mnailipisha, mnalomba pesa? Ndio na sisi tunasema hiyo kazi ya Mungu kweli tunalipisha. Haiko kusema tunalipisha, tunatoa ni contribution. Una soutenir les cases juu atuifanyi kwa bure. Hata kuikala hivi ku plateau. Yeah. Atufanyi bure. Yani tunakoka tunaomba contribution, support juu ile kitu iendelee. Okay, hapo. Tunatakiwa tufunze Uvira ya kwamba kazi yote ni pesa. Ndio. Sababu concert nyingi za injili unagundua kuwa kama zote hivi zinaingia kwa bure. Huyo atafanya concert bure. Afu tukiwa ndani ya concert ndo pastor anakuja pale. Tunataka support, unaona vazi wanalolivaa, sijui ilikuwa nini, unaona ile yote. Kwa hiyo mkiendelea na hiyo mpango, msirudi tena kutufanyisha concert bure. Ndio. Tuendelee kutoa tu mchango. Mnatakiwa, unajua kitu kingine inaombaka kwa Kifaransa unasema tuimpoze mwingine, kwa sababu kazi mnayofanya ni kubwa na ina gharama pia. Na gharama pia. Studio si ni pesa? Ndio, ni pesa kabisa. Hata kanisa mkiipewa bure pale, si mnanunua mafuta ya kuweka kwenye generator? Hata wamizisi ambao tunatumikisha sio bure. Nakutana unapasha kuwapatia, tunakuwa tunaita maziwa. Okay. Ndio. Kwa kuhusu jambo hilo, wewe unaweza ukatoa shauri gani? Shauri natoa kwa watu wajikaze kabisa kusapoti. Paske wakati tunasema gospel ni kusema evangile. Okay. Ni evangelization, ni muziki evangelization. Yani tunaomba sana kusapoti kazi ya Mungu. Kipesa na presence nayo inakuwa kena konte. Sio tu kupatia mtu pesa na unapotea usionekane. Wakati tunakuwa tunaona public na jaa. Nasikia furaha kabisa na utukufu zinamrudilia Mungu. Mlikuwa mkifanya concert moja tu kwa mwaka, wewe na mume wako. Je, mwezi mkafanya au ukafanya kama wewe project nyingine? Tusiwe naona tu limoja kwa mwaka kwenye Christe Vivari. No, tuna muda mwingi. Tizama takriban kama miezi mingapi tayari imepita. Tunataka labda Desemba, Novemba tuwe na waona stejini. Labda wewe unafanya concert, tutakuja tena. Uone kama yale inapendeza. Ndiyo, inapendeza. Njoma tulikuambia huko nyuma wakati umeniuliza. Ile yote ni gharama. Ni gharama kabisa. Na sisi tunaweza penda hata kila mwezi tunaproduire. Me unakutana ni gharama nyingi. Njoma unakutana wakati ukifaa kitu inaomba. Unafaa pose mwa hivi juu tena kurekolte mamwae juu fanya kingine kitu kia mzuri. Paske bitu vya Mungu, surtout ni vya Mungu, ifo kubifanya vya mzuri. Okay. Ndiyo. Okay. Ebu tutegemee kukuona kwenye concert gani ambazo zipo za wasanii wengine ambao wanafanya nyimbo za injili? D'ici là, tutakuwa tuko na concert ya frère Abedi. Mm-hmm. Niko invité pale. Itakuwa pa mu octobre. Okay. D'accord, mu octobre. D'accord, pale. Okay. Et na samedi, dimanche hapa sitakuwa hapa, ndakuwa niko Bujumbura kwingine concert. Yeah. Yenye na produire chorale ambayo ninaongoza. Kumbe huko pia una sura nyingine kama kiongozi. Okay. Ndio inaitwaje hiyo?
inaitwa Puissance de la Victoire. Okay. Ya Eglise Midemsi Kamenge. Okay. Mm-hmm. Freshi, ebu acha ni kushukuru sana kwa kutupatia mawili matatu na muda mwingi sana wa kuongea na wewe. Asana. Labda turudi tukumbushe tena tariki ya lunch ambayo tutakuwa kabisa tunajaza MB kwenye simu zetu, tuwe wa kwanza kabisa kufaidika na track ile. Date ambayo iko ya sortie ya ile chanson yetu ya Moyo Wangu Sifu Bwana ni le 6 septembre, ni hii vendredi hapa. Tunawaalika kabisa kutia mamega kwa ajili ya kusoutenir hii œuvre na utukufu itamrudilia Mungu. Hebu acha nikushukuru kwa mara nyingine. Asante. Tukikuhitaji usisite kuja. Hapana. Okay. Na mimi nashukuru pia. Poa sana. Ndio. Mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukitazama Uvira News TV, mimi ni Spider Gogo. Nilikuwa leo na mwanadada Lisi Rehema ambaye ulipata mengi sana ya kumsikia na kumjua kuhusu kazi zake za injili. Acha ni kuhamasisha na wewe pia. Hii itakuwa ni fursa kwako ya kusupport kwa njia moja ama nyingine ya kuweka MB hiyo Ijumaa katika hali ya kusupport new track ambayo itakujia live concert. Sijawahi kusikia, pengine labda ni hapa kwetu tu nyumbani. Live concert. Hii ni moja kati ya record ambayo tutaisikia kwenye masikio yetu kabisa hapa nyumbani. Wengi tunazoea Kinshasa, lakini hii ni fursa yetu hapa nyumbani pia Uvira, katika hali ya kusupport kwa njia moja ama nyingine. Hatujasema uje kwenye concert, hapana, lakini weka MB upate na wewe kwenda kwenye channel ya YouTube ya inaitwaje ile channel? Leader e Rema Yusi Kalirano. Okay. Officiel. Pia acha ni wakumbushe, ile vendredi itakuwa ni 19h. Okay. Donc à partir ya 19h ukwe connecté ufatilie. Uko mbali. Kwa hiyo 18h waanze kuwa tayari kabisa. Ndio. Uko mbali. Okay. Kwa hiyo ikifika 18h ebane tuwe wote tayari tukiangalia ni utanipa, hebu utakuja kunipa support mpaka nife. Hii ndo muda wa kupana supporti sasa. Ni kushukuru sana ukiwa unatazama Uvira News TV katika pembe ni zote za dunia. Mimi ni kuachi hapa, lakini tuna hadi moja tu ya hiyo Ijumaa Disney kwenda kusupporti na kusubscribe channel ya mwanadada wetu ambayo ataachia track hile. Ebane, tukutane na Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Asante sana, big up Majaga ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Mimi na wewe tukutane kunako majali waendapo Mwenyezi Mungu akitupatia tena fursa ya kupumua. Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.